za Lilongwe. Mwamba Lusaka. Anamwekea katika nafasi Moses. Phiri Moses! Generali ameua. Saluti kama kawaida. Cheza mpira mrefu sasa kule. Okra Magic. Ni hatari kweli kweli. Moses mpira mrefu. Okra Magic. Augustin Moses. Phiri Moses! Moses! Moses Phiri! General! Afana luck! Good at the deck! Tani akana shooter lo piga! Ni class kubwa kabisa hii! Amewapa tabu na amewanyanyasa kweli kweli! Anastahili kushangilia kwa makini na umwamba kama hivyo!